and I would want to. Sisi kama waheshimiwa Jubilee ambao tuko 100 wale ambao wameweza kufika waheshimiwa ambao ni tataha wako wasimame. Aha. Makofi mazuri. Jubilee wamekuja kwa wingi. Wewe mwenyewe umejitolea kufanya kazi pamoja na sisi wajumbe katika wodi zetu. Tumeona yetu ya Kenya tutafanya kazi kwa pamoja. Kama wajumbe, that is the autonomy. Na najua ya kwamba mheshimiwa rais wewe mwenyewe umelitaja na umenajua ya kwamba hakika utalifanya kwa upendo wako. Kinani. Ili wewe mwenyewe wakati utatokea mashinani utakuta ya kwamba kati ya executive na hawa ili kazi iweze kufanyika vizuri. Tunataka kukuhakishia kwamba sisi tuko nyuma yako. Sisi wana Jubilee tumeamua ya kwamba hatuta ama tungeomba kutoka upande wa Kenya Kwanza na sisi wa Jubilee. Your Excellency, now we are happy, Your Excellency, that this team together with your governor, the UDA governor, they have been working seamlessly. They have Jubilee is a majority in Saburu. Mheshimiwa karibu. Is one pillar of your own house. Wewe ndio ulikuwa party leader, deputy party leader wa Jubilee party. Na leo hapa tumeketi kama watoto wako mwenyewe. Na tumerudi nyumbani. Na ule prodigal son aliporudi nyumbani, what the father did? Alimuchinjia.